Hey, jamaa. Can you imagine? Nimevalia t-shirt ya 1 million shillings. Hii t-shirt ni milioni moja. Na bado nimeokoka. Na bado napenda Yesu. Can you imagine wewe ukaweza Mungu akaweza kukusaidia uanze kuvaa t-shirt ka 3000. Wewe utaachana na mambo ya Mungu. Yaani ninakwambia hata simu utakuwa unachukua za watu wa Mungu. Yo people, watu wangu wa nguvu, yani wadau wa kurugenzi. Mimi naitwa MC Joshua kama kawaida tu, your boy all the way from UK. Hey ladies and gentlemen, nilikuwa nimesahau hiyo mazee. Hey, na niko hapa, niko mtaa gani yani? Mtaa ya Royal Boys. Hey. Najua si wengi wanatambua hii Royal Boys. Royal Boys nakwambia ni mtaa ingine iko noma sana yani. Mimi ufurahia tu nikikuja hapa Royal Boys. Mimi ufurahia tu sana yani. Ni waseuni support tu sana. Wengine niko na mafans wengi wa Royal Boys mazee. Hey, na hivi leo mazee, ikiwa ni ile siku tunapata huyu mdau wetu aitwa Ringtone, na kila msee anamjua Ringtone. Ringtone ni msanii mnoma kabisa. So Ringtone ameweza kupost pale kwa mtandao akasema ile t-shirt yake yani ni ya 1 million. Ai! Ulisikia wapi? 1 million. Yani huyu msee amebuy hiyo t-shirt 1 million, yani 1M. 1 million. Yani si shilingi moja. Ai, 1 million. Yani akatoa hivi 1 million akabuy ile t-shirt yake. So wasee, mtazidi kutuambia hii kitu ni ukweli ama ni uongo. Juu mimi Ringtone anabuy 1 million t-shirt. Guys. Na mimi t-shirt ikipika sorry. Ara Ringtone amenichanga. 1 million mazee. Mi hata t-shirt ikipita ile 1000 nasikianga hiyo jamani kama nimegongwa mazee. Anaenda anabuy 1 million t-shirt. Huyu msee anatupima mazee. Tunampigia simu by the way. Tunampigia simu. Atuambie kitu ni kweli ama ni uongo. Ama ni kipindi anatupatia. Lazima tumtafute atuambie t-shirt ya 1 million. Hii t-shirt itaenda tu anike mahali. Akosho hii t-shirt haitaenda. Noma kabisa. So wasee mzidi kutuambia nyinyi mnaonaje? Maoni yenu iko aje? Then the other thing, wadau, thank you for the support by the tushafika by the saizi. Sisi ni road to 100,000. Mazee lazima tufika 100,000 by the. Hii mwaka lazima tufike 100,000. Sasa tuko road. By the officially. Just wewe mwenye una watch wewe mwenye una watch by the wewe ama nyinyi. Just tell a friend to tell a friend. Yaani ukichapia tu kila msee, ukichapia tu msee mmoja. Au sasa tuko ngapi? By the sasa tuko 11k, sio? So kila msee akichapia tu msee mmoja, huyo mwingine naye achapia mwingine mmoja. Yaani tukienda hivyo lazima tufike. Unajua sasa tuko almost lazima hiyo 100k. Lazima tufike by the. So mazee, tuzidi kusupportiana wasanii wote. By the niko na show inaitwa Bonga na Msanii. Kama wewe ni msanii, ama uko na kazi ni msanii, ama uko na tu best msanii, ama uko na tu bro ama si msanii, mlete tu kwa show. Namba yangu ni 0706037083. Unampatia tu hiyo namba, anampigia, mimi nakuja na msupport mazee, na mambo itakuwa fiti kabisa. Alafu kuna by the way, niko na surprise. Very soon kuna show ina come through. Na hii show nakwambia itakuwa big sana yani. Hakuna show ishaifanyika kwa hii channel yani kubwa kama hiyo. Hii show itakuwa big kabisa. So chenye mimi naweza waambia, hii show ikikam through tushare kila mahali. Yani kila mahali, watajuaje tuko? Na sisi ndio tuko mazee. Muna share kila mahali na mambo inakuwa fiti kabisa. Kila mahali kwa status, FB, IG, TikTok, unajua kuna TikTok. Karibu ni ngoe. Kuna kila mahali tunashare IG. Ile nyingine ni wapi? Yani Twitter, tuna trade pale. Na mambo itakuwa fiti kabisa. Mimi naitwa MC Joshua, your boy all the way from UK kabisa. Ladies and gentlemen, tupatane tu hapa kwa mashow zingine kubwa sana.
Yo na pale behind the scene amekuwa mkubwa wangu pale. Hey, mzito pale. Ukikuja tu hapa Roro Boys unampata na anakuwa msemfiti sana. Unampata tu hapa na lazima mgoteane by the warembo wote. Kila msee by the yeye ni msee tu mfiti kwa kila mtu. Can you imagine? Nimevalia t-shirt ya 1 million shillings. Hii t-shirt ni milioni moja na bado nimeokoka. Na bado napenda Yesu. Can you imagine wewe ukaweza Mungu akaweza kukusaidia uanze kuvaa t-shirt ka 3000? Wewe utaachana na mambo ya Mungu. Yaani mimi nakwambia hata simu utakuwa unachukua za watu wa Mungu. Lakini mimi t-shirt 1 million. 1 million. 1 million na bado nimeokoka. Na bado napenda Yesu. Have a good day. Bless. Mtoto wa Mungu ambaye anawahudumia na kuwahudhuria ni the chairman wa gospel music Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla. Mimi nataka kuaddress maneno ya Embarambamba. Number 1, Embarambamba hajawahi kuwa msanii wa gospel. Embarambamba hajawahi okoka. Embarambamba hajawahi mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Embarambamba ni mwanabiashara. Embarambamba ametoka Kisii akiwa dancer wa Sagero ambaye ndio msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za kidunia wa Kisii. Embarambamba akatoroka na akakuja akaanza kufanya uwazimu. Kwa sababu gani? Embarambamba nimeambiwa na nimeconfirm kutoka Kisii kwamba nyanya ya Embarambamba alikuwa mchawi. So Embarambamba alikuwa anapenda nyanya yake na akakufa na Embarambamba akalia sana. So Embarambamba akabeba tabia za nyanya yake zenye alikuwa anamfundisha venye uchawi unafanywa, kuninginia kwa miti, kupanda juu ya maroofs za nyumba. Embarambamba akafikiri ni talent. So akakuja akaanza kufanya kwa nyimbo za Mungu ambazo ni uchawi. So Embarambamba amewaconfuse nyinyi, mkafikiri ni talent, mkaanza kusema ni gospel artist. Embarambamba si gospel artist. Embarambamba ni mwana biashara. That's why hata leo asubuhi nimeona amesema kufanya ile tabia alifanya kwa kubeba mwanamke kumfanya vile na mwanaume si vibaya. Kwake ni hivyo. So, msiharibie wasanii wa gospel jina. Kuna wasanii wa gospel ambao wanafanya bidii, wanafanya kazi kwa nguvu sana. Tunataka kumake sure kwamba gospel music imerudi juu. Ili wasanii wa secular wala ambao wanaharibu Kenya waweze kurudi mahali walitoka. Ili Calligraph aweze kurudi akuwe bouncer kwa club mahali alikuwa. Ili Otile Brown arudi Mwembe Tayari Mombasa auze nguo pale alikuwa anauza. Alafu na mtu kama Nameless aweze kurudi aanze kuwa architect acholee watu manyumba. Na wasanii wengine wote kama Okonko arudi huku Calif mahali alikuwa nasikia alikuwa naoshanga nyumba za watu awaoshe. So msirete wasanii wa gospel pamoja na Embarambamba. Embarambamba si mmoja wetu. Embarambamba ni comedian ambaye ni mchawi imechanganyikana. So msituchanganye. God bless you na msituingishe kama gospel artist hapo.